Mtazamaji, Raila Odinga kwa kweli uanga mambo yake hayaeleweki, na kulingana na habari za vipundi ambao zimeweza kujiri ni kwamba mlengo wa Azimio umeweza kuitisha matakwa mengine katika uongozi wa Kenya Kwanza. Kulingana na ripoti ukitazama ni kwamba twist is Azimio now demands rightful share from Ruto's government reveals their next course of action. Ni katika mkutano mmoja ndipo ambapo mlengo huu Azimio ulikuwa unazungumza na kuelezea kwamba iwapo wataweza kupata kile ambacho wanataka, maandamano yataweza kurejea, na huku wakimlazimu Rais William Ruto akuweza kuwapatia share katika serikali ya uongozi wa Kenya Kwanza. Kabla ni kujulisha zaidi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Ukitazama, spend the day having a very fruitful conversation with the amazing people of Kule Pande za Migori County, and our stand remains unchanged. If dialogue fails, we'll go back to the streets and demand for our rightful share of this country. Deadline ni tarehe 30 mwezi wa Oktoba. Kumaanisha kwamba mrengo wa Azimio unaamini kwamba unafaa kuwa na mgao wa kiserikali, na ni jambo ambalo tuliona Rais William Ruto upande wake akielezea kwamba hataitikia hata kidogo kushare uongozi wowote na mrengo wa Azimio. Sasa jambo ambalo linazidi kushangaza Wakenya ni je, iwapo sasa hivi ndivyo kutakuwa ni maandamano ambayo yataweza kurejea, ama handshake kitaweza kutokea kisirisiri, ama ni nini hasa ambacho kitaweza kutokea? Nitakuwa nakuletea habari zaidi, la muhimu ni kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Tupatane katika next video. Asante.